Hii ni hadithi ya Kiswahili. Panya wa mjini na panya wa kijijini. Hapo zamani za kale, palikuwepo na panya mdogo aliyeishi mjini. Siku moja aliona picha ya rafiki yake aliyeishi kijijini. Hivyo, akaamua kumtembelea kwa kumshtukiza. Ah! Sehemu hii inanukia vibaya. Pananukia wanyama wachafu wa shambani. Nitaipata nyumba ya rafiki yangu punde tu. Hii! Rafiki yangu kipenzi. Hali yako vipi? Mimi mzima kabisa. Nimeamua kukushtukiza. Umenisurprise? Karibu kijijini rafiki yangu. Najisikia fahari umekuja kote huko kutoka mjini. Marafiki hawa walianza kuzungumza kwa muda kidogo. Ulikuwa na safari ndefu sana rafiki. Utakuwa umechoka. Kwa nini usiende kujiburudisha kidogo? Wakati huo huo, nikuandalie kitu kidogo. Panya wa kijijini akaelekea shambani. Wakati huo huo, panya wa mjini akiwa anajiburudisha. Vizuri sasa. Acha niende kuchuma mboga mboga kidogo. Wakati huo huo, panya wa mjini alimaliza maji yote wakati akijiburudisha. Ah! Kuna maji kidogo sana. Jiji langu ni bora zaidi. Panya wa mjini alitoka nje akisisimka. Karibu. Tutakula nje hapa. Nina kila kitu tayari kwa ajili yako. Panya wa kijijini alitenga viazi vitamu, beetrooti na turnips, pamoja na maziwa fresh. Kwa nini usikae hapa? Panya wa kijijini alimtengea panya wa mjini. Hiki ndio chakula chenu huku kijijini? Mchanyato. Hakina ladha kabisa. Panya wa kijijini alijaribu kumfurahisha rafiki yake. Hata hivyo, hakufanikiwa. Baada ya chakula, panya wa kijijini aliamua kuonyesha mashamba kwa panya wa mjini. Ah, hewa ni safi sana. Nasikia harufu nzuri ya maua. Alo, ukijani huu. Haya ni mapeasi halisia. Wakatokea katika eneo lenye samadi yenye unyevu. Ah, hapa pananuka vibaya. Mji wangu ni msafi sana. Kiukweli rafiki yangu, sipendi jinsi unavyoishi. Nakula aina hii ya chakula. Umezungukwa na wadudu na uchafu wote huu. Njoo mjini, utasahau yote haya. Samahani kwa chakula. Lakini chakula changu hakina tatizo lolote. Kila kitu ni halisia. Napendelea tungerudi wote mjini kwa siku chache. Nikuonyeshe jinsi tunavyoishi. Nitakufanya ule jibini, tambi, karanga. Na kipi utakosa? Naam, hiyo inavutia. Nina hakika utapendezwa. Panya wa mjini alianza kupakia begi lake kuondoka. Ni muda sasa mimi kuondoka. Asante, nilikuwa na wakati mzuri. Natumai kukuona mjini punde. Wawili hawa walikumbatiana na kuagana. Siku chache baadaye, panya wa kijijini alianza kupaki begi lake kumtembelea panya wa mjini. Lo, majumba marefu, magari mazuri. Hey, ni chakula kipi kitamu nile? Jamani, napapenda mjini. Kuna sauti kubwa za makelele. Hatimaye alifika nyumbani kwa rafiki yake. Karibu! Karibu rafiki yangu mpenzi. Karibu nyumbani kwangu. Panya wa mjini alimpeleka panya wa kijijini ndani. Walizungumza kwa muda. Baada ya meza kuandaliwa na wahudumu wa nyumba ile, panya wa mjini alisikia kinavyonukia na kusema, "Ah,
Njoo rafiki yangu. Chakula kipo tayari twenzetu. Panya wa kijijini alivutiwa sana kula chakula kile. Jitengee mwenyewe rafiki. Hapo kuna jibini, maziwa, tambi, mkate, siagi ya karanga, keki na matunda. Asante. Kwa kweli nimevutiwa sana na mtindo wako wa maisha. Punde tu baada ya kuanza kula, mtumishi alirudi. Alichukua kiboko na kuwafukuza. Viumbe vidogo wachafu, tokeni hapa, ondokeni. Njoo, kimbia tujifiche. Panya wa mjini alichukia sana. Ha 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 ha, usijali rafiki yangu, tutakula punde tu atakapoondoka. Waliamua kwenda nje kidogo, mpaka meza ilipokuwa safi. Njoo, nitakuonyesha sehemu tutapata aina zote za vyakula. Nini? Iki nini? Ni duka maarufu la idara. Walimuona paka njiani, ambaye alikuwa akikimbia kwa kasi kuwaelekea. Wahi, jifiche! Wow, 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 wow! Kitu gani? Moyo wangu unadunda kwa kasi. Paka mkubwa mnene, na ataondoka punde tu, wetulie tu. Baada ya paka kuondoka, waliingia katika duka la idara. Panya wa kijijini aliona kitu kigeni kwake. Hiki nini? Kuwa makini, ni mtego wa panya. Mtego wa panya ndo kitu gani? Sijui ni jinsi gani kukusimulia, lakini sekunde tu utajaribu kushika jibini iliyoko ndani, utabanwa na katu hutoweza kutoka nje. Nafikiri nina shambulio la moyo. Hii hali ni mbaya sana kwangu sasa, hii imezidi. Sawa, ila usitie chumvi sana, uwe makini tu. Sawa, inatosha sasa. Kukimbia, kuruka na kuwa na mashaka wakati wote na kuogopa. Hiki sicho nilichofuata hapa. Lakini nimeamua kurudi nyumbani kwangu. Kuna amani sana pale. Naomba radhi sana kwa yote haya. Napendelea kwenda na kula chakula halisia katika bustani yangu kuliko vyakula vizuri katika hofu isokuisha muda wote. Ni bora kuishi kawaida kuliko starehe ya kukimbia kimbia. Hivyo panya wa kijijini alirudi nyumbani na kuishi pale maisha yake yote.